Na swali jingine chawa, nauliza kwako nani ni president wa gospel? President wa gospel si tulideclare ni tukamaliza shekhe. Nani? Guardian angel. Guardian angel ndo president, his excellency guardian angel ndo president wa gospel industry, akikuwa na first lady Esther Msila. Chairman ali hand over officially, asipo hand over, we don't care. Kwa sababu chairman number one ana quality ya kukua chairman wa gospel ama kuwa president wa gospel. Number one, chairman ana bibi. Number two, chairman ana maadili. Gospel imeriviviwa na gospel is taking shape. Gospel is backing, is coming back. Altar is being raised. Mtu anaitwa chairman ni mtu mwenye hajavuka tapaka kwa nyumba. Ni mtu mwenye hana mke kwa nyumba. Hiyo nyumba yake inakanga watu wajinga kama wakina Ezra, wakina nani ndio wanachekacheka wajinga wanzake kama hao by the way. So wale ni ule ni mtu ambao sisi tunamtambui kama gospel chairman. Kwa sababu yeye kwanza tuweze mtrust na wasichana wetu kwa kanisa. Unapata point? Mtu yote ndio akuwe kiongozi lazima akuwe na mke. Ndio aonesha kwamba mnaweza watrust na wake wenu na watoto wenu. So guardian angel ndio president, ringtone acha kae kwa nyumba. Apige punyeto, hiyo ndo kazi anaanza kufanya kwa nyumba. Kuna kitu kingine? Manake ringtone ana bibi shehe. Ringtone ana bibi gani? Ringtone ana kwa mama mwenye anatoa makamasi pale kwa nyumba. Simple na clear. So achana na hiyo babu. Kuna kitu kingine?